wanafia wana na ufahaya hu mchini mwononi usukuwe mwana vese kimini wanafatuma wana na ufahaya mwononi usukuwe mwana seka kimini wanafaraha wangakari wangla wa shokoju usukuwe mwana seka kimini wanamauli na msaada mwonefuni usukuwe mwana vese kimini Madame Jean, on se dit que nous
Madam,
kwa na kiasi mili. Swafia chabani. Mefuni kuzungwe mwana. Vese kumini. Madamu wa mbwana mariyama kuzungwe mwana mbwana wa mzishi. Zizi. Sakina wa madambaye mbwana wa mzishi. Kuzungwe mwana. Vero. Sania wa madamba ya kusungwe mwana amuna wa shokoju divi ili kisima wa idu wa inakasi mwana wa kutu ni kusungwe mwana divi ili sitiseni nani kusungwe mwana senga tero Shafika watu wa inajuma mefuni, uzungwe mwana sekibili. Mama kinaya matamu abubaka, sekatero uzungwe mwana. Usunyamze ali kule uzungwe mwana. Tarantero. Laiyamze alikule sekatero Aisha wangi mzungwe mwana ujini tsuchiwe imeni Amida sedi mwana kutini mzungwe mwana imeni Milani uwa manamda uwa maura kutini mzungwe mwana sekimeni Mata wakisha kiasima mzungwe mwana sekatiri. Sita duyani mzungwe mwana sekumiri. Mwana hangi jamani. Mata mstilo. Dimini doa jomba wana honyo. Haluwa dada mwani mzungwe mwana dimini. Amina dada mwani vero mzungwe mwana. Uzungwe mwana, senga kini. Na hivyo uwa ina, umbra wako ntini, ziwizi tani. Aya, jije kuliza bako, kusuni bako, kute, kufanganeze ya kasa. Ambara, kutubo kitu nani.
Shema.
utukufu na utamanifu. Yewa rira samplota ino yagalia yagalia tambo na ria nizi minengo mitano ye diyo raka mtadia rijeri sumbuwe imdumsha hatu ni mazao kuna aondo miro kifala yewa nini ino imdumufu mtamanifu imdumsha hatu ni mazao Long time, baby. You can't hold me, baby.
Todo!
kezi mimi Maria mshinua mzishe mimi hivi sana asana tiswani kasi songo juu Thank you.
Bye.
auka siwele ya rijali chanda wenye mfumbiri shao sifaleo nifanya nungu auka usifaleo rika utanda woni rumirele vandule jele ula wawa zade karija wahi auka rika anzari jwa upasha hula shamani ifari watu ani umra wakuntini majuna mengu fukara ya tole na realizi li mengu mine ishenda shenda majuna mengu miranu na zili mengu miranu ili yuto kwa poshoni ili mitini kamutu ebenati nuru zili mengu mine ebenati nuru amonge nejele be usikwa leo nga mnalekeze mnabandezi watu denguzu 50,000 Nga washa maasha mtata bibi harusi